Na mimi ni mmoja wa wenye wamekuwa wameadhirika na pombe na madawa za kulevya. Juu nimeteseka kwa 17 years, nikakuja nikasoba rap na nikakuwa mzuri. Nikafikiria mambo ya marafiki zangu wenye bado walikuwa kwa drugs. Sasa ndio nilirudi shule nikasoma mambo za counseling na treatment ya alcohol drugs. Sasa ndio nikafikiria sasa tena mambo ya prevention sasa. Diposa sasa nikaona watu wengi wanatumia madawa za kulevya juu hawana any information concerning these drugs. Wanafikiria ukikunywa pombe unapata courage, ukivuta bangi unafanya kazi ama unasoma zaidi. But sasa ndio nikafikiria sasa ku reach vijana, wazee na youth sasa wenye wanaweza kuwa hawajatumia ama wenye wametumia, ndio niwapatie information yote yenye inafaa sasa. Diposa nikakuja nika organize hii tournament inaitwa Epuka Ulevi tournament hapa katika ward ya Riabai na sub county nzima ya Kiambu. Nikaleta pamoja 22 teams ambao tumekuwa tukiongea stories za pombe na madawa za kulevya na madhara yake, na wengi wameshtuka kusikia kwamba vile walikuwa wanafikiria ama vile walikuwa wanaambiwa si ukweli. Na ukweli ni kwamba pombe na madawa za kulevya zinaadhiri watu, na mwisho yake unakufa ama unajipata kwa institution kama jera kama madhare. Na hiyo that's the information that they have gotten today, na wamefurahia, na wengi wameamua kubadilika, na wengi wamesema hawatawezi tumia. Majina yangu ni Edward Mongai kutoka Riabai, New Arrivals Team FC. Hii team tulianza 2012 under 10 na tumefika hapa na tumewini. Mlikuwa mnacheza na timu gani? Banana FC. Tumewini mapena 4-3 na tumeshukuru Mungu. Za Riabai tukiwa watoto, tumefika hapa tukiwa under 14 na tunaendelea tu bado tukicheza. Banana FC. Before then, tulifika Githogoro, Pumwani, Mathare, Kiambu, Githunguri, na tumefika hapa mahali tumefika sasa. Zilikuwa timu 8. Zilianza date 12 December. Kwenye ataki abonista kumari ya pai.